Yeah, bwana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Memorata TV, uko na mimi mtangazaji wako Tino la Diva. Bwana, leo Simba Sports Club wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 6-0. Yeah, bwana unaambiwa Simba Sports Club kwenda hatua ya robo finali ya CAF Champions League haijawahi kuwa shida yao, na hilo wameweza kuzihirisha wazi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kushinda ushindi huo mnono. Sote tunafahamu kwamba msimu uliopita Simba aliweza kumpiga Viper mabao 7-0 katika uwanja huo huo wa Mkapa, lakini katika msimu huo Simba wameweza kushinda mabao 6-0. Ya, hebwana unaambiwa miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kufunga mabao hayo ni pamoja na Saidonte Banzo Kiza ambaye amefunga bao la kwanza, lakini pia Pal Omar Jobe ameweza kufunga bao la pili, wakati huo Kibu Dennis akifunga bao la tatu, Kratus Chota Chama Mwanga Mwamba wa Lusaka akiwa katika performance yali ya juu ameweza kufunga bao la 4, la Daki cha Sambi Wanda Kidi ameweza kufunga bao la 5, wakati huo Donald Luamba Ngoma ameweza kufunga bao la 6. Ya, hebwana hongera kwa Tanzania, hongera kwa Simba, lakini pia hongera kwa Yanga kwa sababu katika hatua hii ya robo finali miongoni mwa nchi ambazo zimeweza kuingiza timu mbili katika hatua ya robo finali ni Tanzania peke yake, ambapo Simba na Yanga zote zimeweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo finali. Bwana ulikuwa na mimi mtangazaji wako Tino la Diva, hii ni Memorata TV, na usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kucheki kupitia katika Facebook yangu natumia Tino la Diva Hit, pamoja na Instagram kama Tino la Diva, unakuwa unatisha sana.